Mkoa Dodoma tuna jumla ya miradi ipatayo 20 tunaitekeleza. Kati ya hiyo miradi 10 tunaitekeleza kama washauri na miradi 10 tunaitekeleza kwa mtindo wa buni na jenga, yani design and build. Baadhi ya miradi ambayo tunaitekeleza kama washauri ni ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Chemba, ujenzi wa jengo la halmashauri ya Kondoa, ujenzi wa jengo la kuwa wilaya ya Dodoma, ujenzi wa jengo la makazi ya katibu tawala mkoa wa Dodoma, pamoja na ujenzi wa jengo la katibu wa bunge. Pia miradi ambayo tunaitekeleza kwa mtindo wa buni na jenga, yani design and build, tuna mradi wa jengo la ofisi ya makao makuu ya wakala wa barabara TANROADS. Tuna ujenzi wa jengo la tume ya maadili ambayo ni la ofisi. Tuliutekeleza ujenzi wa majengo ya serikali katika mji wa serikali Mtumba kwa wizara ya utumishi iliyoko chini ya ofisi ya rais, ambao ujenzi huu umekamilika na makabidhiano yalifanyika rasmi na sasa hivi iko kwenye hatua ya matazamio. Pamoja na miradi hiyo ambayo ni baadhi nimeielezea hapo, pia tuna miradi ambayo tunaitekeleza ya ukarabati wa nyumba za viongozi na maofisi mbalimbali, ambako kwa sasa hivi tumefanikiwa kutekeleza ukarabati wa nyumba zipatazo 7. Kati ya nyumba hizo, nyumba 3 ukarabati wake umekamilika, ambako tuna nyumba 3 za wizara ya mambo ya nje, pia tuna nyumba ya waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, tuna nyumba ambayo nayo tumeikarabati ya naibu katibu utumishi, na nyumba 2 tunaendelea na hatua za utekelezaji zilizoko chini ya wizara ya utumishi. Kwenye upande wa ushirikiano, niseme wazi tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye uongozi wa mkoa pamoja na washitiri. Penye changamoto yoyote tunakaa chini, tunasikilizana kuweza kuitatua. Kwa hiyo kwa ujumla niseme ushirikiano kati yetu na washitiri pamoja na uongozi wa mkoa ni mzuri. Mradi huu unahusisha ujenzi wa majengo yapatayo 7 katika makao makuu ya ofisi za wakala wa barabara Tanzania, yani TANROADS. Majengo hayo, la kwanza ni jengo kuu la ofisi ambayo ina pande 2, yani wing A na wing B. Lakini pia kuna jengo la maabara ya udongo, yani central material laboratory. Lakini pia kuna jengo la kuhifadhia vifaa ambayo tunaita warehouse. Lakini kuna jengo la kantini au jengo sema kulia chakula. Lakini pia kuna jengo kwa ajili ya mazoezi ambayo ni jengo la gym. Kwa sasa hivi hatua ambayo imefikia kwa upande wa jengo kuu la ofisi, kwa upande wa wing A tupo bado hatua ya msingi. Kama mtakavyoona, tayari tushamwaga zege kwenye lafti foundation na tunaendelea na umaliziaji wa umwagaji wa zege. Lakini kwa upande wa wing B, kama mlivyoona, ni tupo hatua ya ufungaji nondo na ufungaji wa framework kwenye slab na beams za slab ya ground floor. Kwa hiyo tulipofikia pale ni sehemu ya ground floor, kwa sababu jengo hili lina basement 2. Kuna basement ya kwanza na ya pili, then baadaye tunafikia kwenye ground floor. Kwa upande wa jengo la CML bado tuko kwenye hatua ya msingi, na hatua ambayo ipo sasa hivi tunajenga msingi, tukijiandaa na umwagaji wa zege la oversight, kwa maana ya concrete bed, ambayo tukafikia. Lakini kwa upande pia wa jengo la warehouse bado tuko hatua za uchimbaji wa msingi, na hatua hiyo imeshakamilika kwa 100%. Baada hapo hatua zingine zitaendelea za ujenzi kama kawaida. Hatua ilipofikia mradi kwa sasa hivi ni 25% ya maliziaji wa kazi zote za mradi. Lakini kwa upande wa maandalizi yetu kama watekelezaji wa mradi huu, tumejiandaa vya kutosha, tumeshanunua materials za kutosha kwa ajili ya maliziaji wa first floor kwenye jengo la wing B. Lakini pia kwa upande wa CM tunajiandaa kwamba tutamwaga zege lote la
na oversight, yani kwa maana ya concrete bed. Kwa tushamwaga na tutaanza hatua ya nguzo kwenye jengo hilo, lakini kwa upande wa jengo la warehouse tunategemea kwamba tutamalizia uchimbaji, lakini pia kuanza kwa